wapenzi, mambo vipi? Karibu sana Mishono Mipya, mdada mrembo, mdada unayependa kupendeza, mdada unayependa vitu ambavyo vinavyokwenda na wakati. Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Mishono Mipya. Hapa utapata style pendwa nzuri, classic kabisa, design za mishono yote unayopenda inayotoka kila siku. Mishono ya kaftan, bwanga, bubu, sketch na blouse, magauni, guberi na kadhalika. Utapata kuona style mbalimbali za design za vitambaa, mishono ya lesi, mishono mizuri ya vitenge, design mbalimbali za mishono ambayo inayokwenda na wakati. Stay tuned hapa Mishono Mipya, mpenzi mtazamaji, utapata fursa ya kujionea style nzuri na classic kabisa za mishono yote inayokuwa inatoka kila siku. Hivyo kusubscribe ndio mpango mzima, mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kupata taarifa kila tunaposhare video mpya na nzuri kabisa za mishono ambayo tunashare hapa kila siku. Na hapa tunaweka back to back video kila siku. Hivyo kusubscribe ndio mpango mzima, mpenzi mtazamaji. Like video hii kwa video nyingi zaidi, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri, share na wengine waweze kuona. Natuma uta enjoy. Like video hii, enjoy.